not easy for a woman to be given a chance to speak. And whenever you are given a chance to speak, you will always find someone who will try to silence you. Kwa hiyo wenye wakati mwingine mtoto anapokuja kwenye familia, haijalishi maana gani, anaweza kuwa ni baraka kubwa ya kuyabadilisha maisha yako kutoka kwenye hatua moja na kuyapeleka katika hatua nyingine. If we say that we are not given the opportunities, we have to go for the opportunities on our own. We have to fight, we have to ask. Women, it's our time to wake up. PWDs and youth, it is our time to wake up.